Hi guys, Manze, welcome to 254 TV. I'm super excited. Today is date 1, December 2020, and you all, as you know, tutakuwa tuna celebrate World AIDS Day. Na leo tuko Undugu Center Madare 4A. Call me Mr. OPP, 254 Cares, and I'll be showing you around what is happening. As you can see, Manze, my branding, this is the walkthrough. Punguza, 254 Cares, Hustle Yako, we'll be empowering the youths around. We'll be giving out free contraceptives, we'll be giving out condoms, we'll be giving out, we'll be empowering the youths. Manze, hey, I'm super excited. You come around, let me show you. Come around. This is our second event this year. The first, as you guys remember, tulikuwa Ilbisil in 1st February. Leo tuko Madare 4A. So let me take you inside. Hey guys, my name is Shiu. Tuko hapa tunawakilisha mbaya, by the way. Tunawakilisha vibaya sana, talking about sex, by the way. Punguza, punguzeni waze. That's my colleague Abo, as you all know. Tunakonga waze waze wa hype, manze. Hapo hapo mingine tuko na MC Santos. Santos, kuja. MC Santos! Yo, ladies and gentlemen! Karibisha watu. Tuko Madare Vocational Center. And today is the World AIDS Day, courtesy of 254 Cares. Yeah. And punguza mzee, nakwambia 254 Cares. Yeah, itakuwa ni noma. Yeah, and on the decks, on the ones and twos, is DJ Wiz. DJ Wiz! Una jump, una ruka. I'm gonna be in Abu Ghraib. Just see this amazing setup. Courtesy of 254 Cares, Punguza Hustle Yako. Welcome all, welcome to 254 Cares. If the event is too big, you know what? Ni ko singi, mabondia. Come, kuja tungonyeshe one of the guys. Solo! Hey, mambo. Solo! Uko sawa. Check your jambo vila amejenga. Likubaya. Likubaya. Umesema security tight. Security tight. Wakikuja mbaya? Aye. Wana nyongo. As I told you guys, we don't lie. It's all about the truth. So I want to show you the condoms that we'll be giving out. They are implant in ipuwa kujikinga baba. Free condoms. Top shatter. Hey. Top shatter. Nini endelea hapa? Nakwambia leo ni World AIDS Day, ndugu yangu. World AIDS Day. Tunapea watu condom kila mtu. Shika baba. Hallelujah. Amen. Tubarikiwe. Na distribute. Ni mambo na condom, ndugu yangu. Ni mambo na condom. Reproductive health. Ni mambo na... Sunipea yangu pia mimi. Ama... Tunasema ni ya kwamba kila mtu anapewa hizi mambo. Kila mtu na atuuzi ni bure. Kwa sababu gani? Ukimwi unaenea. Ukimwi unaenea. People are having unprotected sex, and therefore what we are telling people is that you need to have protected sex. Protect yourself. Weka uhai mbele kwanza ili usiweke raha mbele kwanza. Na kuna ndugu amekuja mapema sana, ndugu yangu. Ako kwa simu, anaita marafiki wake. Kila mtu anafurahia. Weka kwenye pocket. Usisikie aibu. Huyu mwenye kofia anasema complain ana. Je, unatumianga mambo kama hii? Kabisa, natumia. Wacha kuvalisha. Kabisa. Allah, wacha tumuulize. Je, unaona maana ya kutumia condom ni gani? Uhai kabla ya raha, unaweka uhai mbele. Good health mbele ya pleasure. That is what's up. Tunasema ya kwamba sisi kama Punguza Initiative tunataka kupunguza HIV AIDS transmissions, mambo ya unwanted pregnancies, mambo ya STIs. Tunasema no more. As a young generation, we are coming together to talk about sex during this amazing event. It's about global solidarity and shared responsibility. Over to you, Mr. Ian. Thank you so much. That was Top Shatter, Mr. DNG, founder and CEO 254 Cares, Punguza and Hustle Yako. Mi sijui kawa watu mbona wajachukua condoms. Sijui tuongee na mmoja. Who from Red Carpet? Red Carpet habari yako? Nzuri sana. Kwa majina waitwa nani? Naitwa Cyrus Chege Munyao. Leo kunaendelea nini, hebu tuambie. Ni World AIDS Day. Tumekuja hapa hivi chekichekizi maneno. Alafu naona wasio najibama na makondom pale. Nikikuuliza umebeba kondomu yako sahi? Uko nayo? Sina, not unless unipatie. Ndio hiyo. Basi, ni bure. Hata leo cameraman. Photographer. Nipewe. Mbona wewe unataka kondomu? Mistake. Mbona utaki?
Bado sijaanza kutumia. Unafanyanga hii maneno? Hapana. Ufanyangi? So wewe ni wale. Nipoa? Yes, bado nasoma. Before marriage? Yeah. Sasa huyo amesema bado, lakini ni muhimu bado ukuwe na yako? Ama utaki? Bado sawa. Amekataa, but it's for free man. Feel free to come collect anything. Mm-hmm. Na bado hawa, na wewe, nsemaji. Kwa majina waitwa nani? Naitwa Peter. Peter, umekuja kusherekea na sisi World AIDS Day. Yeah. Exactly. Unajua maneno ya condoms, contraceptives ama? Yeah, najua but ujai tumia. Ujai tumia. Ni poa ku abstain bado. Sasawa? Kaka hivyo manze mpaka marriage. Sasawa? Yeah man. Sasawa, welcome to the event manze. I promise it will be big. It will be heavy. We also have the HIV self-test kit manze. I'll be showing you around later on. Back to you. Na before niende, wacha nipatie huyu cameraman wangu. Aitwa Mimi V Photography. Yeah, yeah. Yeah, man.